Juniors itaanza kampeni ya kusaka taji la Cecafa la chini ya umri wa miaka 18 dhidi ya Sudan. Kikosi hicho cha Salim Babu kimefanya mazoezi yake ya mwisho hii leo kabla ya kusafiri jijini Kisumu kwa michuano hiyo ambayo itang'oa nanga wiki hii hadi tarehe 25 mwezi wa Disemba. Junior Stars wako kwenye kundi linalowashirikisha mataifa ya Sudan, Somalia na Rwanda. Home na bado natakutolea mpembe, but lakini tunajaribu kupusha vijana tuweze kufanya vizuri. Timu yangu mimi najua vijana tutapushi vizuri, ukiangalia tuko na vijana wale wanaweza cheza pia na vijana pia wadogo kuna energy. So nafikiri matarajio yetu